habari. Kwa majina naitwa Subira George Mwakioma. Nafanya kazi katika kampuni ya Airtanzania Company Limited. Katika kampuni ya Airtanzania niliingia mwaka 2021. Nafanya kazi kama aircraft technician. Kwa upande wa mabinti na wanawake wengine walioko nje ya tasnia hii ya aviation, napenda kuwatia moyo kwa sababu inaonekana ni kazi moja ya kiume sana, ni kazi ngumu sana, masomo yake ni magumu sana, lakini hakuna kinachoshindikana ukiweka nia. Napenda kuwatia moyo hasa mabinti ambao wako shuleni, wawe na ndoto nzuri tu kwa sababu aviation kwa upande wa wanawake bado haina wanawake wengi. Na tunatamani sisi pia tuwe wanawake wengi kwenye tasnia hii. Napenda kuwatakia Happy Women's Day, embrace equity.